Kwa majina ni Eric Ambani, babake Justin Ambani. Justin ndio firstborn na yeye ndio furaha yangu since alikamu. Oh, Justin sahi akona miaka, anaelekea kufika miaka mitatu. Ni kijana machachari, napenda mchezo na hapa daycare ndio imekuwa kama second home yake. Kama hajakuja huwa na feel akiuliza, mbona leo sijaenda? Okay, kabla nilikuwa na achia jirani. But sasa jirani hakuwa namlinda vizuri kama vile alikuwa anakuja kushinda hapa na wenzake. Hususan I think teacher alikuwa na uzoefu kidogo since alikuwa anakaa na wenzake wengi. Tena nilikuwa nafanya comparison kulikuwa na daycare zingine, services zao zikuwa vile the same na hapa. Since aanze kukam daycare, kuna lot of changes zenye niliona. Since kukaa na wenzake, ilimfundisha kucommunicate haraka. Yeye alianza kufunzwa painting. Pia other than painting, skills naona alianza kufundishwa learn how to draw. Pia skills za manipulation ukimtuma anaenda. Kabla tuanze kumleta alikuwa lonely since pale penye tunakaa watoto wako wengi. But tangu aanze kukuja alikuwa more active. More, yani more of kukuja kushinda na wenzake. Eunice anapenda watoto. He really likes kids. Tena upenda kucheza nao. Yani unaweza dhani kama ni wake. Ndio nikampendea hapo. Okay, ndoto za Justin ningependa asome kwanza. More chenye mimi sija achieve. I kipata education. Itakuwa more important for this future.